Madaktari wamekuwa watu ambao sasa wanaangazia pesa kuliko maisha ya binadamu. Hata maaskofu wa Katoliki wamewaelezea leo. Kwa sababu ni nani ambaye akifanya kazi ya utabibu analipwa shilingi 1206 kama ambaye profesa ambaye amemsomesha katika chuo? Mimi na wewe katika taaluma zingine, hata uwakili ama uhandisi, wale ambao wanaitwa interns wanalipwa shilingi 1025, wengine hata ni shilingi 1015. Iweje kwamba sasa hivi tunapozungumza kwamba wapatiwe shilingi 1070 ni mara tatu, asilimia 300 ya zile hela wengine ambao pia wana taaluma zao wanapewa, inakuwa kwamba tunawagandamiza. Jambo la kwanza. Ndiyo. Jambo la pili, hawa watabibu, hawa madaktari pia wanalipwa pesa za kutokufanya kazi katika kliniki zao za kibinafsi. Ndiyo. Lakini wanakuwa pale masaa mawili, alafu wanaelekezea kule katika katika kliniki zao. Kwa hiyo wana mishahara miwili. Jambo la tatu, kama ni bima ya umma ipo, wamewekewa hiyo bima. Kama ni ile CBA ambao wanafaa kuangazia katika wizara, katika zile level 6 hospitali za kitaifa, za Kenyatta University Teaching and Referral, kuna kile Kenyatta National Hospital, kuna Moi Referral, tayari wako tayari kuweza kusikizana, kwa sababu mishahara yote yangu ya yule mwingine yote inaweza kuidhinishwa na tume ya mishahara, ukipenda kwa kimombo SRC. Jambo la tatu ni kwamba kulikuwa na malipo ambayo hayakuwa yamelipwa, na serikali tayari imeshachukua jukumu la kuwalipa. Kuandika watabibu ambao ni watahiniwa ama wanafunzi, tayari wamepatiwa nafasi zaidi ya madaktari walimu 1200 wameweza kuajiriwa. Wanaingia kazi tarehe 15 Aprili. Sasa ni nini kiki kinachofanya kwamba huyu daktari asirudi kazini? Kwa sababu kazi yake ameambiwa na kotini kwanza wasitishe mgomo, ili turudi kwenye meza ya majadiliano. Mimi mwenyewe nimeshiriki katika majadiliano yale. Kuna wakati tumekaa na wao mpaka karibu saa 7 za usiku. Na tumekuwa na tumeketi na magavana. Lakini nafikiri siasa zimeweza kuingizwa hapa ndani. Unajua kuna ile mihimili tano ambayo tunaangalia katika better plan. The better plan. Mwanzo ni mambo ya chakula, unasikia mambo haya ya pembejeo, mambo ya mbolea, mambo ya fertilizer. Ndio. Kuna mambo ya affordable housing, ndio hiyo ilikuwa imepelekwa kotini. Sasa hii ni mambo ya afya. Na itajulikana fika kwamba kama tutapatia wananchi afya ya bure kutoka zahanati mpaka level 3 hospital, kuna watu watakosa biashara. Sasa ndio hao wanazozea mgomo huu, ndiposa waendelee kufaidi na shida za Wakenya. Kenya ukiangalia zaidi utakuta kwamba mimi na wewe na wengineo, pasipo bima tutamaskinika, kwa sababu mara nyingi hatuwezi kumudu gharama ya matibabu. Kisa na maana, hawa watabibu wetu wanaitisha pesa ambazo sio hata hatuwezi kazimudu. Kwa mfano kule Ethiopia wanawalipa hawa wanafunzi madaktari shilingi 15,600. Kwa hiyo hapa Kenya tukiwalipa shilingi 1070, tumejaribu sana kama serikali. Kwa hiyo kusema kwamba tunawatesa madaktari si ukweli. Ni wao ambao mwanzo wanaamini taaluma yao ni muhimu kuliko taaluma zile zingine zote. Mimi sidhani. Hata wewe ni mwanahabari, taaluma yako ni nzuri. Hakuna taaluma ambayo iko na ina maana zaidi kuliko nyingine, kwa sababu kama wewe si mwanahabari, singalikuja hapa kuzungumza na watu wa eneo la pwani. Bila shaka. Jambo la pili,